tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Na kabla hatujaenda kwenye uchaguzi mkuu wenyewe, sasa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kitakuwa na mchakato, kitaanza mchakato wa ndani wa kuwapata wagombea. Na wagombea wetu wataruhusiwa kuanza kuchukua fomu kuanzia tarehe 28 mwezi huu, kwa nafasi ya ubunge na kwa nafasi ya udiwani, kwa sababu nafasi ya rais tayari tulikwisha mteua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wetu. Sasa kwa wale wanaotaka kuingia kwenye mchakato, kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi, narudia, wataanza kujaza fomu tarehe 28. Sasa kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, naomba niendelee kutoa maelekezo kwa wanaotaka wote kugombea nafasi hizi. Wazingatie misingi ya maadili ya chama chetu. Wazingatie miiko ya chama chetu. Hapa siku 2-3 watu mmeanza maneno. Mmeanza kashfa, mnakashifiana. Chama hiki ni chama kikubwa. Anayetaka kugombea aje kugombea akizingatia vile kulinda heshima ya wagombea wengine. Kuna watu ili aingie kugombea, ili aweze kutambulika, anaanza kuchafua wengine, anafikiri hiyo ni sifa itakayomfikisha yeye kushinda. Kwenye kipindi hiki, mtu yoyote atakaye kashifu wenzake, wanachama wenzake, huyo tutamuondoa mapema kabisa kwenye resi ya kugombea. Tutamtoa. Kwa hiyo ukitaka kuja kugombea, lazima uwe na uhakika wa mambo mawili. Aidha unaweza ukashinda au unaweza ukashindwa, kwa sababu huu ni mchakato wa uchaguzi. Kura ujipigi peke yako, unapigiwa na watu wengine. Na wao wale wanakutathmini wewe ulivyo. Kwa hiyo hizo kura utakazozipata zitakuwa halali yako, kwa sababu watu watakuwa wamefika mahali wamesema huyu kura hizi zinamtosha, na yule mwingine kura hizi zinamtosha. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa, habari ya kuchafuana, habari ya maneno, watu wa misheni na watu wa Sikonge muache kipindi hiki. Na kuna wengine sasa hivi meanza maneno. Mtu kaja mwenyewe kugombea, kaja mwenyewe kwa ridhaa yake. Kwanza kugombea ni kwa ajili ya mtu mwenyewe. Hakuna mtu anayeletwa na mtu. Humu naanzisha maneno. Mkimwona mtu kaja hapa kugombea, mnasema huyu ameletwa na fulani.